ili tupate kuweza kujifunza maneno ya Mungu. Na tumekuwa na maombi ya siku 7. Tunamshukuru Mungu sana kutuwezesha katika maombi haya ya kudai hukumu ya Mungu katika haki zetu. Sema kudai hukumu za Mungu katika haki zetu. Kudai hukumu za Mungu katika haki zetu. Hayo ndio maombi ambayo tumekuwa nayo wiki nzima, na Mungu ni mwaminifu, amekupatia haki yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana amekupatia haki yako kwa jina la Yesu. Amen. Maana unapodai haki yako kwa kwenda kwa Mungu, Mungu ni hakimu wa haki. Haleluya. Amen. Tunamuona wale wanawake wawili makahaba jinsi ambavyo walipatiwa haki yao kwa hekima ya mfalme Suleiman. Haleluya. Amen. Lakini tunawaona pia mwanamke yule ambaye alikwenda kwa mtumishi wa Mungu Eliya ili kwamba apatiwe haki yake, kwa sababu alikuwa anataka anyang'anywe watoto wake kwa sababu mume wake alikuwa anadaiwa. Lakini alipokwenda kwa mtumishi wa Mungu akamsaidia, akapata haki ya kulipa deni zake. Sema amen. Amen. Na sisi tumechagua kusogea mbele za Bwana, naye Bwana anatupatia haki zetu. Amen. Amen. Kwa hiyo tumekuwa na maombi ya kudai haki zetu kwa hukumu ya Mungu. Yaani Mungu ndio aamue kwamba huyu mtoto aliyekufa tuliye naye, Mungu ni wa kwetu. Tusigombane na wenzetu, tumesogea kwa Mungu. Kama wale makahaba ambavyo hawakugombana wakaamua kwenda kwa mfalme, na sisi tumeona tusigombane na wanadamu, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunafanya vita vyetu katika roho. Haleluya. Amen. Amina. Na katika maombi ambayo tumemwomba Bwana, dalili za ushindi tunaziona. Mwezi wa ushindi umefika. Amani ya ushindi imetokea. Amen. Haleluya. Amen. Unajua, unapomwomba Mungu unaona dalili kwamba kuna haki yangu nimepewa. Haleluya. Lakini unaona a right time, unaona muda ulioamriwa, unaona umewadia. Haleluya. Lakini ndani ya moyo wako, muombaji yoyote anajua dalili. Muombaji yoyote anajua dalili. Muombaji yoyote anajua kuna wakati, kuna muda. Muombaji yoyote anapata amani ya kwamba Bwana amejibu. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Basi sasa siku ya leo tutaangalia maisha baada ya maombi. Maisha baada ya maombi. Yaani ukishaomba, what next? Nini kinafuata? Umeshaomba, nini kinafuata? Maisha baada ya maombi, au unaweza ukaandika subira yenye tumaini. Maisha baada ya maombi au subira yenye tumaini. Subira yenye tumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha baada ya maombi au subira yenye tumaini. Baada ya maombi au mambo ya kufanya unaposubiri haki yako, ukiwa umehitimisha maombi. Mambo ya kufanya unaposubiri haki yako, ukiwa umehitimisha maombi fulani uliyokuwa nayo, ili kutumia muda kwa hekima. Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya wakati unahitimisha maombi yako. Nini ufanye katika kutumia muda wako kwa hekima? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umemaliza maombi, sasa unafanya nini ili muda wako utumie vizuri? Utaendelea kusubiria tu maombi au utaendelea na jambo gani lingine? Kwa hiyo maisha baada ya maombi. Leo tutamwangalia mtu mmoja, jina lake anaitwa Hana. Sema Hana. Hana ni mke wa Elkana, na Elkana alioa wanawake wawili. Wa kwanza akaitwa Hana, wa pili akaitwa Penina. Na Penina alipoingia kwenye ndoa ile, yeye akafanikiwa kupata watoto, lakini Hana hakupata watoto. Kwa hiyo Hana akaona maneno ya Penina yanamuumiza sana. Afanyeje? Alichoona cha kufanya, aende nyumbani mwa Bwana akamwambie Mungu kwa habari ya hitaji lake la kupata mtoto. Na wewe umefanya vyema kwa habari ya kumwambia Mungu kwa wiki nzima kwa habari ya hitaji lako.
Bwana amekupa kama alivyompa Hana katika jina la Yesu. Hana baada ya kumwaga moyo wake kwa Bwana Mungu kwa uchungu mkubwa sana, Hana akasogea mbele za Bwana kuwa Mungu nisaidie, Mungu nitendee. Akaendelea kufanya hivyo, ndani yake akiwa na uchungu na huzuni, lakini Bwana alimsaidia akamjibu maombi yake. Na Bwana amekujibu maombi yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana alikujibu maombi yako kwa jina la Yesu. Hana baada ya kukaa hekaluni mpaka Eli kuhani wa lile hekalu akamhisi labda mwanamke huyu amelewa, akamwambia hapana, sijalewa, lakini nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana unapokuwa na hitaji, na Bwana anatenda. Amen. Huyu Hana aliondoka hekaluni baada ya maombi yake ya kuweka nadhiri. Aliondoka hekaluni, alikuwa anamuomba Mungu ampe mtoto. Aliondoka hekaluni akiwa na furaha, lakini alikuwa hana mtoto, ila aliondoka akiwa na furaha. Aliondoka hekaluni ana amani, lakini alikuwa hana mtoto. Aliondoka hekaluni akiamini ya kwamba Mungu amempatia mtoto. Aliondoka hekaluni akiwa anajua Mungu amesikia kilio chake. Na wewe pia amini ya kwamba Bwana amekutendea. Amen. Nasema Bwana amekutendea. Amen. Sasa maisha baada ya maombi yakoje? Hana baada ya maombi, jambo la kwanza alitumaini. Hana baada ya maombi alitumaini. Wewe unapomaliza maombi nini kinafuata? Kuna mtu anamaliza maombi lakini hana tumaini. Tumaini ni namna ya kutegemea kwamba kitatokea, nitakipata, nitafika. Tumaini tulilonalo Bwana ametutendea. Kwa hiyo Hana alikuwa na tumaini, lakini Hana pia alitulizana, yaani alijituliza mwenyewe, hakuwa na papara. Unapomaliza maombi pata muda wa kutulia. Haleluya! Hata kama mambo yataendelea vile vile, lakini wewe tulia. Umeshamuomba Mungu, tulia jamani. Haleluya! Shida ni kwamba wapendwa wengi tunakosea hapa. Tunachokiomba mbele za Mungu, tukija kuondoka mbele za Mungu, tukienda mitaani huko hatutulii, tunaanza kuongea hovyo. Mimi sidhani kama ninaweza nikapata hili jambo niloliomba, sidhani. Umetumia wiki nzima ukimwomba Mungu, halafu mtaani unachotoka unachoongea au nyumbani ni kuonyesha kwamba hauna tumaini, ni kwamba haujatulia katika lile ombi. Nakwambia tulizana kama Hana. Amen. Lakini pia huyu Hana alimtumikia Mungu kama siku zote. Baada ya kumaliza maombi, sio tu alitulizana, akaendelea kumtumikia Mungu kama siku zote. Biblia haituambii kwamba kwa sababu ya hitaji lake aliacha kumtumikia Mungu. Kuna watu kwa sababu ya hitaji anaacha kumtumikia Mungu. Nataka nikukumbushe, kwa sababu ya haja ulionayo usiache kumtumikia Mungu. Ukimwomba endelea kumtumikia Mungu kama siku zote. Amen. Lakini huyu Hana alisubiri majibu. Kuna watu wanaomba lakini hawasubiri majibu. Yaani, niliwapa mfano, naomba nirudie mfano huu. Kuna binti mmoja kanisani hakusubiri majibu, na alikaa akimwomba Mungu, nisaidie Mungu niweze kupata mume, na Mungu ni mwaminifu. Wakati yule binti anaendelea na maombi, akaja kijana mmoja ndani ya kanisa. Nakumbuka niliwaongoza sala ya toba vijana wawili. Walikuwa wametoka mahali fulani, wamekuja pale mjini ninapofanya huduma. Basi wakaguswa na neno la Mungu, wakaona hebu ngoja tuingie tusikilize. Waliposikiliza wakaona ngoja tumpokee Yesu. Wote wawili marafiki. Kumbe mmoja kati ya wale anayeokoka ndio mume wa yule binti ambaye yuko na maombi yake, lakini leo ndio anaokoka. Lakini yule binti ananiambia, mchungaji, nakupa mwaka huu mmoja
mwaka huu mmoja ukipita, sijapata mume humu ndani ya kanisa au mtu kutoka sehemu nyingine ambaye ameokoka, mimi naondoka, naenda kuolewa duniani. Yale maneno yakanifikia. Hakuniambia moja kwa moja, lakini alimwambia mwenzake. Sasa unajua, ukimwambia mwenzako maana yake umemwambia mchungaji, ujumbe umfikie, kwa sababu mimi ni kuhani, nasimamia mambo ya kiroho. Nikigundua kwamba kuna mtu ambaye anataka kuiasi madhabahu kwa sababu ya hitaji lake, inabidi upate nafasi ya kumtia moyo. Bwana tusaidie kuelewa. Tukaingia gharama, mimi na mke wangu, tukaenda kuwatembelea nyumbani kwao, tukajaribu kuwaita nyumbani kwetu, kwangu tunapokaa, tukajaribu kufanya kila namna. Lakini nataka kuambia kila ambacho alikifanya hakusubiri baada ya maombi. Kweli mwaka ukapita, akafanya kama alivyosema, akaondoka kanisani, akaenda huko duniani, akaendelea na maisha ya dhambi. Bwana tusaidie kuelewa. Lakini cha ajabu ni hiki, yule kijana akaja akanifuata, mchungaji, baada ya kukaa ndani ya kanisa, maana mwongofu mpya simpi mke ndani ya kanisa, sija kamuokokea binti yangu nikampoteza mtu kwa sababu ya mambo ya ndoa. Bwana tusaidie kuelewa. Kwa hiyo alikaa muda wa kutosha, akajifunza, akabatizwa, akatulia. Muda umefika, akajijenga. Nikamwambia lazima uwe na vitu vya ndani, uwe na kitanda, uwe na godoro, uwe na hiki. Akajiandaa mambo yote, mafundisho ya neno la Mungu, mafundisho ya maisha. Lakini yule binti hakuvumilia. Huyu naendelea kumwandaa na hakuniambia. Nilikuwa namwandaa tu kama kijana, hakuniambia. Ikafika muda akaona nimwambie sasa mchungaji. Wakati ananiambia, tayari yule binti ameshaondoka kanisani. Ananiambia nataka nimuoe fulani. Sasa nachotaka kusema ni nini? Kwamba ni vizuri ukishaomba uwe na subira. Subiri majibu. Haleluya. Kuna watu anaomba, Mungu naomba nisaidie nifungue biashara fulani. Hakai akasubiria Mungu amjibu kwenye hiyo biashara. Akiona siku 2-3 zimepita, wiki, anaona sentani, anabadilisha. Mungu naomba nisaidie nifungue biashara nyingine. Kwa hiyo wakati Mungu analeta majibu ya biashara hii, anakuta huyu mtu ameshabadilisha, amekuja kwenye majibu mengine, kwenye hitaji lingine. Nataka nikwambie hivi, jifunze kusubiria Mungu akujibu. Amen. Kwa hiyo ukishaomba, tulia. Maombi baada ya wakati kupita yana majibu yake. Kwa hiyo usio kadhania kwamba itabaki hivi. Kila unachomuomba Mungu kina majibu yake. Anasema kila amwaminie Bwana, kila amwendeaye Bwana lazima aamini kwamba yupo, na yeye huwapatia thawabu hao wamuombao. Thawabu ni majibu. Kwa hiyo subiria majibu yako tayari yamefika. Amen. Lakini jambo la 5 alilofanya Hana baada ya maombi, Mungu alimtendea kwa wakati wake. Kwa hiyo sambamba na kusubiria, Hana alijua Mungu ana wakati wake. Kwa hiyo vizuri, kila ambacho natakiwa kufanya baada ya maombi ni kujua kwamba Mungu ana wakati wake. Kama unanielewa sema amen. Amen. Hapa tukasoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Nitasoma. Nitaanza mstari wa 5 alafu nitasoma na mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na mstari wa 5. Nianze na mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Mungu wa mbinguni alibariki neno lake. Mungu wa mbinguni alibariki neno lake. Baada ya kumaliza maombi yako, uso wako usikunjamane tena. Maana yake amini kwamba Bwana ametenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusababisha na akakupitisha katika mambo yanayokatisha tamaa.
Huyu Hana tunamuona anapita kwenye mambo ambayo yanakatisha tamaa. Hana mtoto, na aliyeruhusu asipate mtoto, asiwe na mtoto ni Mungu. Mstari wa 5 anazungumza, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa, wote sema ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Na ukiona Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu upite kwenye mazingira au mambo ya kukatisha tamaa, lakini yeye atakuongoza katika hali ambayo itakusaidia kumuona yeye ndiye utoshelevu wako. Amen. Anaweza akaruhusu upite kwenye hali ambayo unaweza ukajiona wewe ni duni, unaweza ukajiona wewe ni dhaifu, unaweza ukajiona wewe utoshelezi. Mungu anaweza akaruhusu upite maeneo kama hayo. Kama unanielewa sema amen. Amen. Kwa hiyo vizuri, Mungu anachotaka ni kwamba aweze kuyatimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Ndio maana anaruhusu mambo hayo. Kwa hiyo utajuaje Mungu ana nguvu? Anakupitisha kwenye udhaifu fulani. Utajuaje Mungu ni mponyaji? Anakupitisha kwenye ugonjwa. Utajuaje? Kwa hiyo unapita kwenye sehemu fulani ambayo Mungu anataka ajitwalie utukufu. Unapopita ukimwomba Bwana, anayo majibu. Nasema mgoje yeye. Amen. Haleluya. Amen. Maisha ya Mkristo pia sio tu kuhusu kuomba, lakini pia namna anavyotembea akisubiri. Yaani maisha ya Mkristo sio tu kuomba, kuna namna ya kusubiria baada ya maombi. Sasa kuna watu huwa wanadhani ni kuomba tu. Kuna kuomba halafu kuna kusubiria kile ambacho umemwomba Bwana. Ninakusii msubirie Bwana. Amen. Kwa majira na wakati wake atatenda. Amen. Maana kuna maisha baada ya maombi. Haleluya. Sasa kuna mtu akiomba, unajua hatumlazimishi Mungu, ila tunamuomba. Kwa Kiingereza kuomba we call it asking. Ask ni kuuliza. Haleluya. Sasa kuuliza sio kulazimisha. Kuuliza ni kwenda na kumwambia Mungu, jambo hili ni mapenzi yako niwe nalo. Haleluya. Halafu yeye ndiye anakujibu. Just to ask. Yaani nenda mbele za Mungu. Mungu, ni wakati huu umekusudia mimi nijenge. Mungu atakwambia ndio wakati. Kumbuka kwa habari ya Daudi. Daudi amekusanya vitu vyote, lakini anaposogea mbele za Bwana ili ajenge, akimuuliza Mungu, ni wakati huu Bwana nataka nikujengee. Mungu akamwambia hapana, kwa sababu alisogea kwa maombi. Unaposogea mbele za Bwana, elewa unasogea kwa maombi na Bwana atakujibu. Amen. Kwa hiyo uwe na kipindi cha kusubiri. Maombi sio kulazimisha. Omba alafu usubirie Bwana. Kama unanielewa sema amen. Amen. Vijana wengi wamepata wamepata wanawake wasio sahihi katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wakati anaomba hakumsubiria Bwana, alikuwa anaomba akiwa amefanya hivi. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana nionyeshe, tayari kashaonaga siku nyingi kweli. Bwana nionyeshe. Bwana tusaidie kuelewa. Na ninafahamu kwa sababu nimepitia kwenye ujana na katika jambo hilo. Na kwa sababu Mungu alikuwa ananifundisha. Unajua unaweza ukapitishwa kwenye jambo kwa sababu Mungu anataka kufundisha. Bwana tusaidie kuelewa. Naomba Bwana nipe, Bwana nionyeshe. Yaani siku nyingi, wakati nasema nionyeshe, tayari nimeshamsave kwenye faili fulani kwamba Mungu ndo atanionyesha huyu hapa. Ukienda mbele za Bwana usiwe na majibu. Haleluya. Ukiwa na majibu utaangukia pua. Maana sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Bwana tusaidie kuelewa. Kwa hiyo kuuliza sio kulazimisha. Kuna watu siku hizi sio waombaji, ni walazimishaji. Uwe mwombaji kwa jina la Yesu. Amen. Ukishaomba msubirie Mungu ajibu. Na tunapomaliza maombi mara nyingi hatupati majibu hapo hapo. Mimi nilikuwa ni mtu wa maombi. This is my life.
na maombi yawe maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Nasema maombi yawe maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Yaani maombi ni maisha. Kwa hiyo nimejifunza ninapomaliza maombi, sio mara zote ninapata majibu hapo hapo. Kuna mengine unamaliza maombi unashangaa mbingu ni kama zimenyamaza. Unasema nilikuwa naomba au nilikuwa napoteza muda? Baada ya maombi ngoje Bwana. Amen. Tunapomaliza maombi Mungu ana majibu. Anachokifanya Mungu anataka aione imani yako halisi ionekane. Haleluya. Yaani anataka aone imani. Unajua imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo Mungu anataka aone huyo ana uhakika na alicho. Unaposogea mbele za Bwana uwe na uhakika kwa jina la Yesu. Amen. Nasema uwe na uhakika kwa jina la Yesu. Amen. Sasa baada ya kupitia maandiko haya, naomba tukaangalie mambo ya kufanya unaposubiri haki yako baada ya kumaliza maombi. Mambo ya kufanya. Nimekwambia maisha baada ya maombi. Sasa mambo ya kufanya unaposubiri